Yes, inaita DJ. Minataka hivi. In the house I have two girls. Please munipeleke pole pole tafadhali. Sawa, nisinikimbize. Sawa. The first thing. The first thing. Thank you. Walintroduce education. Education. Waka introduce. Miss Japinga. Kuna point umesema, Alex. Spell your name. Apa. L-E-X. Thank you. Ungekuwa kuenda shule. Ungejua jina kuspell jinako. Ungejua kuspell jinako. Mineza kule. Wewe bebe. Jibu venye umeulizwa. Mimi ningejua. Ungejua kuspell jinako? Ningejua. Aje. C A L E. Ungejua kuna letter A wapi? Unajua umesema hiyo juu ulionyeshwa kuna A. Otherwise ungekuwa unajua kuna letters kama hizo. Ungekuwa tu unaongea ile mother tongue yenu. Ndio maana tunasema alafu kitu kingine na education. Najua nyinyi mnaenda out of topic. Tumoja. Ngoja. Sikiza. Umesema mambo za kipchoge. Asante Mungu wa nyumba. Kwa hii dunia kuna kipchoge wangapi? Kipchoge wengi. Eh. Hadi kuna kipchoge dem. Kuna madem pia suliona. Sawa, kuna huko na watch Olympics. Sikia, kuna wenye wamesoma. Mna watching nini? Kuna wenye wamesoma. Unataka kuniambia wenye wako hapo wengine hawajasoma? Sijakataa, unaweza kuwa sikia, unaweza kuwa umebarikiwa na talent. Lakini sikia, umesema Mungu anabariki watu differently. Unataka kusema Mungu angetubariki sisi wote na talent. Watu wa masomo tuende wapi? Sijakataa. Number 2. Maengineer sasa wangekuwa wapi? Mnipe chance at least. Hadi mimi mnanipe chance, sawa? Umeongea. Wewe unajibu wengine. Umesoma katiba ya Kenya? Katiba ya Kenya nisome. Umesoma huko sawa. Niambie. Give me the basic needs of life. Basic needs. Basic needs ni ukuwe na chakula, ukuwe na pakudozi, na ukuwe na mavazi. Zinakuwa 3 siku. Mimi najua 3 zile mimi. Current society. Current society without education is nothing. Exactly. Zero. Sasa ongea. Sikia sasa. Iko hivi. Mimi sijasema kipchoge ya kusoma. But ukiangalia huu kipchoge, kuna course inaitwa athletics. DJ kuna course inaitwa athletics. Hatukatai. Hatujakata. But huu msee huu ukimwangalia, success yake na kitu anakulia. Hata tuangalia kina Olunga, hawa si wafuta. Najua ama huo chigi futa. Kwanza wewe ni wa timu gani? Ai Arsenal, hata kama tuliundo. Arsenal. Uno Arsenali. Na sijui mbona tusikizanagi na pia mimi ni wa Arsenali, lakini haina shida. Wewe ni wa timu gani Karo? Naendanga neutral babona. Unavuta after team. Unavuta after team. Enye una support Karo. Wewe. Kuna huyu mwingine anaitwa Julius Yego. Sijui mnamjua. Huyu jamaa mwenye urusha, eh? Huyu jamaa ni strong. Huyu jamaa unataka kuniambia alisomea hiyo kitu? Huyu jamaa unataka kuniambia alisomea hiyo kitu? Unaweza kuwa alisoma, sijakataa. Sikia, inaweza kuwa, sikia. Hadi mimi unaweza pata mimi ni Aliki niko hapa. But rudia point yako. Aliki mimi niko hapa. But nilisoma. But kitu yenye nilisoma unapata sio nafanya sasa hivi. So nikuulize education, najua tunaongelea education. Ina determine level of success. Hivyo ndo tunaongelelea. Atuongelelea ati kutokusoma na kusoma. Sawa, tujakata. Eh? Wewe kama si masomo ungekuwa hapo penye uko saa hii. Actually leta ndio nilikuwa nataka kuuliza, ulisomea media? So right? Mimi nakuuliza tu. Kama ngoja. Si unajibu venye pia. Ulienda class, ukasoma, ukaambiwa Aleki ini talkback. Ukapata papers, ukaenda kaona HR, ukamwambia HR ndo uniandike hizi ndo qualifications zangu. Mbona aliacha mtu mwingine akaona Alex ndo alienda hii shule na hii na hii na hii, anajua talkback ni nini, anajua kuhandle mic na amekuwa qualified. Mimi najua amwezi nisikiza, education haiwezi determine the level of success. Mimi najua ngani a special gift inaletwa na God. Sema hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Amen. Sema hallelujah. Hallelujah. Sasa hii ni a special gift inatoka from God. God anaiachilia kwa Esther. Inashuka. Receive. Ukipata Esther ni anajua futa. Unaona ball? Unasikia tu Esther ndio kusema. Esther ni anavalishwa magold. Unapata akona special, akona kibali fulani. Unacheki favor. Favor imetoka kwa God tu. Hata wenye unaona wako fiti masomo ndio nilikuambia. Bado ni gift kutoka kwa God. Au wenye unaona wamesomea tuseme udaktari, nini. Ni gift from God. Na hiyo gift ndio unapata ule daktari anaenda hata akifanya. Kuna wengine hajasoma. Angekuwa daktari kama hajasoma. Hata kama ngoja wakati lazima angeingia shule ndio asome, asome nini? Wakati Kenya hatukuwa na madaktari, tulihangaika sana. Tulienda wapi? Tulienda wapi kutafuta watu wamesoma? Ulienda? Hapana.
Kenya kwani wao wachingi wewe hata anasema hivyo yeye ni media person wewe kwani hii media huku sikia wakitangaza wanatafuta Cuban doctors kwa sababu huko na madaktari wanatafuta walikuwa sasa unakuwa walikuwa employing the wrong people aleki wewe unapoteza wasee mimi najua education haiwezi determine. Mimi nimeona watu wengi wako successful. Najua tunaongelea mbona nyinyi mnaruka hako kwa success. Nyinyi mnaongelea tu hapa kwa masomo. Ati ale kimbona ukusoma. Ale kimbona una spell A L nini nini nini. Sawa, hata shida tukigombana sana unasikia? Tusimamie hapo kwa success. Tusimamie hapo kwa success. Acha tusikie watu watasema. Mtazamaji wetu. Nisikize na unisikize vizuri. Mtazamaji wetu. Tunaongelea education determine. Yaani masomo. Inaweza determine the level ya success. Huko hapo mtaa, pali umefika, mali huko saa hizi, ni masomo, ni education. Wewe mali huko ni education. Yeah, mimi ni masomo kusema tu. Nauliza mtazamaji tafadhali. My girls, please, my girls. Nataka mtazamaji wetu tuende street quiz tusikie watu mtaani vile wanadai ama education ina determine the level of success tufike street. One time. Kabisa. Na cheki sio kama peke yangu najua nimekam na mshauri mrembo mwenyewe mrembo kabisa wasewaseni aje this is the flag show hapa tuko katika street quiz na bila kupoteza wakati acha tu niwapeleke na topic yetu this time tunauliza hivi msee ukiwapo mtaani ukituachia kwa mbulu au tuachie kwa match tuambie unajua kama ama unadhani ama maoni yako ni gani unadhani education is the one that really determines the success of a sub ama masomo kana kwamba tuongee na Kiswahili kabisa unadhani masomo ndio ambayo ina determine success ya msee kwa maisha yake lazima usome ndio upate job lazima usome ndio uweze kucommunicate na watu huko ama unadhani lazima usome ndio ukue mali huko saa hii wasiliana na sisi namba yetu ni 22914 unazitupata katika Mwangaza TV Facebook page This is stupid. Sasa poa. Mzuri sana. Poa. Poa sana. Poa. It's fine. Unaitwa nani? Mimi naitwa John. I'm Felix. Naitwa Deno. Naitwa Kate. Naitwa Zipi. Naitwa Beth. Naitwa Flo. Naitwa Charles Mwanzio. Naitwa Ann. Tumekama hapa kama the plug show. Na hii tunaitaga street quiz eh. Yeah. Na tulikuwa tunauliza hivi leo. Do you think yani education quiz yani lazima msee akuwe amesoma sana ndio akuwe successful kwa life ama unaonaje? I know. I guess it's all about your mind kwa sababu huko nje wasi wengi wamesoma wako na diplomas wako na certificates wote wameka chini ya mattress because it's not easy kupata a job. So it's all about your mind ukiwa na nini? As in if you have that idea na unajua place unataka kuenda unaweza nini unaweza fungua maybe business yako. Yeah. Ukiwa umesoma ni kitu ya maana sana kwa sababu kitu cha kwanza utapata knowledge. Hata ukuja kufanya kama ni biashara utaweza kufanya kwa sababu ya ile masomo. Like, let me give you an example. Kuendesha gari lazima ufundishwe. Yeah. Is it the test? Kuendesha gari. So kwenda shule utafundishwa this. But it all depends on you what you do that knowledge. Okay, sometimes it determines, lakini unapata skills sometimes does not determine. Sikuzi unapata mtu amesoma, umefanya engineering, lakini by then haitakusaidia sana. Kama, tunaomba sikuzi Kenya, tukona, kama without connection, you can't go for it. Azi, education haimata, inini sana kwa life ya mse. Juu. Kuna wase wengi sana huku nje wenye hawajasoma na bado tunaona ni successful. So me I guess ni God tu, maisha ni God. Si kila mtu anakuanga na hiyo nini ya kuchopa ati ndio akuwe successful. Kuna mwenye unezenda ujuangi bahati yako by the way mali na kuanga. Si lazima ujiforce na education, unaweza kuwa na force education na ingi. Unaweza fanya kitu kingine na ukuwe successful. Itadetermine na kosi yenye unafanya. So, unaweza fanya kosi yenye ukiona ukifanya kosi alafu kama ikusaidii, unaweza move ufanye kitu kingine kwa life. Si lazima ukuwe tajiri, but inatengemea akili yako. Unaona? So kuna venye inasaidia. Kuna venye inasaidia.
lakini si sana, unaona? Yeah, it depends on the social, cultural values of the society. If not economical at times, you know. Economical is more second to guess as compared to the social, cultural ones. Ay, mi kwangu vile na cheki, masomo hata, mi naona, ni kama hata sa zingine, si mata, masomo hata, kwa sasa. Juu ni kiangalia kama mimi, nimesoma, lakini hata mahali nimefika. Nikiangalia hata wenye walikuanga mbele yangu, wenye hata wakusomo waliacha shule. Sa zingine wengine hata ndo nasaka job kwa wao, ndo wananisaidia, sa hii mimi hata kupata biashara hivyo kuendelea. Counties? Mm. 47. You gonna vote 7? Okay, 47. 47. Hey, 47. Kenya, you gonna 47. 47? Hey, y'all, come look at this! Sayo ko county gani? County gani? Nairobi. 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 Nairobi County. Nairobi County. Nairobi inakuanga, yani inakuanga number, county number. Okay, number one. 11 points to bring the... Sijui, 21, sijui. Allah! Allah! 21. Now, let me tell you something because you don't know nothing. What's the problem, man? 47, I think. Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up. The Yamusha. Number? It's about to go down. Hey, man, what's your business, man? What's your business? Nairobi, which is 30-something. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Ukumbuki hiyo. Unaona sasa ulisoma lakini ukumbuki. Nairobi ni county number? 2. Number 2. Ungependa hata kusalimia watu wawili watatu mtaani hivi hivi. Okay. Maybe first I say hi to my mom. Yeah. Virginia. Kabisa. To my dad, Michael. Yeah, and journalist Kayana kwa kunisaidia sana kwa music sana. Hello, hi guys. It's me there. Say hi to the Proud Boys, Proud Your Boy. Salimia familia. Wagwan Mo. This is the club show. You can watch us every Saturday. Every Saturday you can watch the club show. Naweza salimiana huko, nimetoka Gilo. Oh, Gilgil. Nimetoka Gilo. Mr. B amesema salamu zifike watu wa Gilo. Nataka kugotea aunti yangu akiwa tu huku Nairobi, bre yangu akiwa Kakamega, Madhe, Buda, wako Murang'a, show kila mtu. Kabisa. Nimewagotea sana. Mimi nataka kusalimia chali yangu akiwa hapa Zima. Naanzanga na chali yangu. Pia wazazi wakiwa Nakuru, sisi yangu akiwa hapa Zima pia. Nimewagotea wote. Kabisa. Mtia sisi zangu akiwa TRM. Kwa ngangotea sisi zangu mwingine akiwa hapa Zimmerman, ngangotea wazazi wakiwa Meru. Nawapika hapa sana. Ningependa kusalimia mom na dad hapo home. Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you, above all others, will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. Thank you.
Baada ya kukatiza huduma zetu kwa muda kutokana na janga la COVID-19, sasa chuo cha Jewel Institute of Advanced Driving tumerejelea huduma zetu, na hii ni baada ya kuhakikisha kwamba tumezingatia mikakati ambayo imetengwa na serikali kuu, Wizara ya Afya pamoja na NTSA ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Hapa tunatumia mtaala mpya wa NTSA na tunafunza vitengo vyote vya udereva kuanzia class A ambapo unafunzwa kuendesha pikipiki na tuktuk, class B ambazo ni gari ndogo, class C hizi ni gari za kubebea mizigo, na class D ambazo ni gari za kubebea abiria. Wakufunzi wetu ni wenye tajriba ya juu na wamehitimu hivi kwamba wanahakikisha umewajibika na utaweza kutumia barabara za kisasa. Zaidi ya hayo, hapa tuna magari mengi ya kufanyia practicals, na hivyo kuhakikisha kila mwanafunzi amepata fursa ya kutosha. Malipo yetu ni nafuu, na unapomaliza kozi ya udereva tunakushughulikia hadi unapopata leseni ya kisasa, yani digital driving license. Jisajili leo upate 20% discount. Tutembelee katika jumba la Jewel Complex, Roysambu, orofa ya 5. Simu ni 0703-164-003, 0703-164-003. Jewel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence. TV, tumaini lako. Okay, karibuni tena kwa Plug Show. Tunawaambia ngaji Esther. Tunawaambia nga, this is home. This the is baddest. Home. The latest. The latest. The illest. Show. Sawa. Acha tu nini, Karo, to big up. Wanita gwaje mashabiki. Fans, yani mafans. Hiyo jina imekuingia. Hiyo jina inanisumbua. Inasumbua sana. Sawa, twende. Tunaona Sherry Ndwati anasema wagwan wale wa mbogi ya Christ uko rada mbaya. Sherry Ndwati tena anasema mbulu zote zimetune in the Plug Show, katambe kutamba. Asante sana Sherry Ndwati. Anasemaje tena, your level of education doesn't determine your level of success. The amount of effort and hard work does. Asante sana Sherry Ndwati. Jacinta Joseph ananiambiaje, niko locked in from JWM Kajiado, yani Jesus Winner Ministry Kajiado Town, pamoja hadi tamati. Asante sana Jacinta. Kami Blue anasema lazima na uwe na hiyo basic ya education. Siara Masi ananiambiaje, big ups to our favorite mbogi DJ Salvi, Aleki, Esther na Caroline. Ai, Kami Blue anasema aje, masomo ni muhimu juu hata ukiwa mtu wa biashara lazima ujue hesabu, so as to understand profits and losses na capital. Asante sana Kami. Fei Kimgal anasema hello guys, well represented kwa show kama kawa, yani kama K kama dawa. Siara Masi anasemaje, DJ na kucheki uko rada mbaya. Unasikia, uko rada mbaya. Kwako Karo ama Esther, mwenyako tayari. Haya, twende na muona Recho Shikwa anasema Aleki. Ati Aleki, nimeona how my day wanataka kukuonyesha masomo ndio kila kitu, mimi nimeamua kukusupport. Haya, big up. Na muona Kathy Johnson anasema DJ yako sawa. Twende tena na muona Jacinta anasema ako ndani. Jacinta tena anasema ako ndani. Siela Masi anasema ako ndani. Peter Sugar anasema Sugar Boy. Money and education are not related. Haya. Na muona Rola Mudhoyo anasema ako ndani. Ilitaji Wanje anasema ako in.
na muona Sheri Ndwati tena anasema ako ndani. DJ Big Up na muona Janet mamake anasema ako ndani. Recho Shiko tena na kuona unasema uko ndani. Kami Blue anasema ako ndani. Fake Kim anasema hello guys, well represented kwa show kama kawa, thank you. Na muona Sheri Ndwati tena anasema ako ndani. Mwangi wa Canopy Zimaman anasema watching. Esther, saidi yako twende. Saidi yangu kuna David Kerry wa Subukia anasema the best show with the best presenters, well presented, Subukia Kahiga. Maina Wanyeri anasema in Protas Amani Atandi Masese anasema hawayuni viongozi, tuko poa. Alafu Sara Kambaku anasema Twin Kageini Malimali anasema Charagita Nyandarua County well presented. Big up sana watu wa Nyandarua. Sara Kamba Queen bado anasema in, Lydia Soja anasema in bado, Sara Stacy Sabrina anasema present, Mavoko, Big Up Square Clinton Gumba, Evelyn Dinda, Grace Ndanu, Gloria Mumbua, na wale watu wa Mlolongo, big up sana watu wa Mlose, matanga Mlosi, Mlolongo. Atimothy Gachua anasema Maina Wanyeri, Stanu Kigosho, big up sana wanye wote mmetajwa. Midhamo wa Ndundu anasema watching from Kagumo, Kirinyaga, big up sana watu wa Kagumo. Propitas Amani Atende anasema show ni moto kama pasi. Edu wa Mwiki anasema Katambe Kutamba Outer Mwiki my hood show is lit Kasonge Azayo Design. Big up sana watu wa Mwiki. Alafu kuna Propitas Amani Atende anasema elimu bila nithamu hamna mafanikio yoyote. Aha. Sara Kamboki anasema riru ndani hashtag the plug show. Big up sana watu wa plug show. David Kerry anasema Subukia Kahiga show in Subukia Kahiga tunawakilisha hadi tamati. Big up sana watu wa Subukia. Upande wako Alex? Upande wangu watazamaji wetu wa Mwangaza, kumbukeni tuko live on Facebook. Kumbukeni pia kuna posta yetu iko hapo Facebook. Enda hapo kama hujafika hapo, comment sasa hivi, tutakuwa tukisoma zote. Hata upande wa Tutu 914 tuma, nitakuwa nikisoma zote leo na kupromise zote tutasoma. Naona Gathy Jones anasema mimi education yangu haihusiki kabisa with where I am now. Ni Mungu who determine. Wasee wamesoma but hawana jobs, true. Ciara Masi anasema in. Gathy Jones anasemaje? I support Ali Kimana kweli. Kipchoge is a good example. Masomo can't determine one's future. Asanti sana Gathy Jones kwa kunisupport. Anasema tena pia I think the girls hawa understand the topic. Karo and Esther, you don't understand the topic, unfortunately. So, Kami Blue anasema tuned in. Kami Blue anasema akondani. Jane, mamake Joyce, anasema into sana. Ciara Masi anasema akondani. Gathy Jones anasema abroad, ndani kabisa. Salimia watu abroad. Jane Njoroge anasema watching from Murera. Masomo ndio mwanzo wa kila kitu. Wame support Esther na Karo. Ni mama yangu. Jen Joroge ni mamako. Okay, asanti sana mama Esther, tunakupenda sana. Joseph Gitahi wa Pipeline anasema Karura Garage Buruburu tuko tuned in. Ciara Masi anasema kondani. Daddy Joy anasema watching from Dubai. Asanti sana Daddy Joy. Daddy Joy anasema kwa Dubai. Collins Irongo anasema tuned in. Asanti sana Kolo. Recho Shiko anasema Aleki. Juu nimeona hao madamu wanataka kukuonyesha masomo ndio kila kitu. Mimi naamua kukusupport. Kuna watu wako so successful na hawajasoma. Asanti sana, true that. Irinita Jiwanji anasema ako ndani. Kuna Recho Shiko. Recho Shiko anasema present. Anasema tena anasalimia DJ Salvi, DJ wetu wa nguvu. Asanti sana. Maina wa Jerry wa Nyeri. Oh, Nyeri. Maina wa Nyeri anasema pamoja sana Nyeri kabisa. Salimia watu wa Nyeri, waambie wa tuned in kwa Mwangaza ndani ya the plug show. Tabimboro anasema wow, gotia huyo mrembo anaitwa Karo. Tuned in. Umesalimiwa. Juu umesalimiwa. Thank you. Tabe nimesalimika. Waambie umesalimika. Tabe nimesalimika. Kuna point iko hapa noma sana. Although kuna venye in support lakini Sheri Ndwati anasema I failed in some subjects in exam but my friend passed them all. Now he's an engineer in Microsoft and I'm the owner of the Microsoft. Bill Gates, a good example of the topic. Hey, wow. Sheri Ndwati, asanti sana. Asanti sana Sheri Ndwati. Aya, turuke moja kwa moja kwa Karo. Karo, aya, tuende. Tukivuka yo side ingine, ngambu ingine, na muona Joseph Gitahi wa Pipeline, anasema Karura Garage, Buruburu, tukondani, thank you. Na muona Kami Bru, anasema tuned in, and Kamuti, anasema Tasia, tuned, thank you. Na muona Mwangi Wakano, Pitena Zimaman, anasema watching. Na muona mwingine, ajita Sheri Ndwati, ametag
ametagwa mae kwa ya master, anamwambia asiachwe nyuma. Thank you. Namuona Maina Wanjeri anasema ko tuned in. Kami Blue anasema ko ndani. Recho Shiko na kuona tena, asanti sana. Namuona tena Jane Mamake Joyce anasema ko ndani sana, into sana, asanti sana. Namuona mwingine kwa Rinsi Longo Irongo, oh my goodness, anasema ko tuned in. Namuona Erin wewe, namuona Nora Mudoni anasema ko locked in. Masi anasema ko ndani. Esther, Upande wangu kuna Naomi. Naomi Hawaiuni energetic my youth. Pande hii ya Nairobi tuko ndani ya the Plug Show. Big up sana watu wa Nairobi. Timothy Gashau, Maina Wanyeri, Stano Kigosho, Stanley Mwangi. Big up sana wenye wote mmetajwa. Timothy Gashau bado na big up Shirin Dwati. Naomi Naomi anasema show iko tops, bado anasema watching and yeah. Nifikapo. Upande wangu naona mimi nime promise sitaacha msi. Esther na Karo. Kwa hivyo mwenye atawaacha mjue ni Karo ama Esther. Mimi hata mimi natafuta. Sasa naona hapa naona Shirin Duarte ananiambia kwa ndani. Asante sana. Ciara Masi anasema education cannot determine your future but it can help guide it. Okay, asante sana Ciara Masi hata kama hujani support. Thank you so much. Colin Sirongo anasema education can't determine your success. Asante sana Kolo. Francis Mwaneki anasema yule wa Manchester United in. Haya, leo Manchester wako na game. By the way, wako na game leo. Leo Manchester wako na game. Francis, mko na game leo. Sijua mama mta, lakini naomba tu mlimwe. Manu. Jacinta Joseph anasema watching from JWM Kajiado Town. Peter Sugar Boy anasema money and education are not related. Mhm. Hiyo ni kumaanisha aje? Esther na Karo hawaelewi topic. Upande wako Esther. Hiyo upande wangu kuna Grace Sunrise anasema present watching the Plug Show from Kangemi. Big up sana watu wa Kangemi. Mm-hmm. Edward Mwiki anasema autaka sarana Mwiki, my hood locked always. Big up sana watu wa Mwiki. Grace Sunrise anasema watching the Plug Show. Big up sana Grace. Lydia Soja anasema present, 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 in. Asante sana Lydia Soja. Upande wako Karo. Namuona Shirin Duarte anasema ako in. Naomi Naomi anasema ako ndani sana. Maina Wanjeri anasema tuko pamoja. Namuona Edu wa Mweki anasema Goko Mweki getting you. Kikuyu jo sawa. Anasema ako Mweki anatupata loud and clear. Asanti sana Edu wa Mweki. Namuona mwingine ajita David Kiaria wa Sumbuki anasema Sumbukia Kahiga show iko lit, iko fire, yani ameka tu emoji twa fire, anasema iko fire. Asanti sana Edward Mweki tena na kuona, asanti sana. Na muona Stacy anasema ako ndani. Nimefikisha hapo. Umefikisha hapo. Hmm. Wacha nipitie naona kuna moja imeingia upande wa tutu 914 na sita kosa kusoma. Anasema ati scripture is from which book? Ni David from Embu. We, scripture ya leo ilikuwa from Thessalonians. Thessalonians 5:15. Inasema, please don't pay bad with bad, but always strive to do good to others, so that Mungu pia akufanyie mazuri. Akufanyie mazuri. Karo, hapo umeelewa? Hapo nimeelewa vizuri. So, nataka mazuri. Ngoja, kuna moja. Brian Moneni Njua anasema, nimo ndani toka Embu mwanahabari chipukizi. Sawa. Kuhusiana na madi, na mada, naamini kuwa inalingana na jambo unaloliamini na bidii unayotii. Wako fiti Kiswahili, ako safi sana Kiswahili. So kuna Sabrina na soma zote, soma tu zote. Unajua zinaingia tena natoka zinaingia. Soma zote. Tesi anasema show iko ndani. Big ups to Clinton Gumbau and Evelyn Dinda, Sarakamba Queen Bey, Shirin Duarte and Dan Kirosi. Neema Wangari anasema show iko fire. Neema Wangari bado anasema no it can't determine at all. Shirin Duarte anasema Ephraim Mwamai kwa ya master. Yes, alafu Ale King. Umesikia swali ya mwisho? Nikuulize kwa county number. Hapa. Mimi niko Nairobi county. Namba. Na ulienda shule? Ulienda shule? Ulienda shule? Ukasoma? Na uzi kwa county number? County number. Aina ngori. County number. Ni number 47. Oh, county number 47. Nilikuwa na wapi mama pia nyinyi mnajua. Ai. Ai, mwalimu anafunzanga mwalimu. Sasa iko hivi watazamaji wetu. Mm-hmm. Hiyo ndio ilikuwa topic ya leo, tumeona maoni yenu. Sasa nataka tufike moja kwa moja hadi kwa DJ Salve, God's favorite DJ. The chosen one. Sawa. DJ Salve, ongea kitu kuhusu topic ya leo. Tuambie una support ina success, ina determine ama high determine. Ongea. Oh,
praise God. Amen. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mi hata niko confused. Any can do. Like kuna Mungu hubariki watu in a different way. Uh-huh. Kuna wenye book smart na street smart. Uh-huh. So but I think basic education class 8 is okay. But hata kabi ukumaliza ukifika class 8 is okay. Pia as long as you're doing something. Like ukipata opportunity ya kusoma soma, ukipata opportunity ya kunini talent yako, work on your talent. May think every mean ko both as long as you know what you're doing. And like favor of God ndio itapele. Education is nothing, success is nothing bila favor of God. Sure. Yeah, that's all I can say. Oh. I love tunaenda Talanta. Tunaenda Talanta. Before tunaenda Talanta, nilikuwa nimesahau tulikuwa live on YouTube pia. Tulikuwa live YouTube. So wacha niguzie watu wa YouTube kiasi. Naona Mimo N anasema kondani, kuna M Ngash anasema tuned in, kuna M Ngash anasema education cannot determine the level of success. It's important for your journey to success. It's important for your journey to success. Nasimami hapo kwa M Ngash. Sasa nataka tuende Talanta mtaani. Sawa. Kabisa kabisa. Tuende Talanta.
kabisa. Tunaitaga magwenya gwenya bicycle ama unicycle. Sawa. Yes, unicycle. Nasikia. Bana. Vipi vipi watazamaji wa Mwangaza TV, hii ni ile show yako mbaya, yani mofa, yani fire kabisa, moto sana, inaitwa Talanta Edition, ama ukipenda Talanta Mtaani, eh? Hapo ni kweli. Ndani ya the baddest show, into the blood show, manze, stay tuned, eh? Hapa hivi niko na mgeni wetu wa nguvu, manze, sitaki kuongea sana, mtu wangu? Yes, I. Tunakuita nani? Mimi naitwa Masha, ama James Machari, ya Masha ni ya Mtaani, hiyo ni... Ka nickname kangu kamta, ni nickname but ni jina bado, sinelewa. Mimi naitwa Masha. Kabisa, kabisa, yes, Masha, Masha. Yeah. Manzi ulianza acro lini? Ni acro, sindio? Yeah, hii tunaita acro. Kabisa, kabisa. Mkweli. Ulianza hii mchezo lini? By the way, hii mchezo nilianza nikiwa 4 years. Na nilianzia kwa children's home, inajita Shangilia Mtoto wa Afrika. So hapo ndo nilijifunzia. Pia wakanisomeshea huko. Wow. Nikamaliza high school, nikamaliza form 4 poa. Then from there, ikabaki ndio hustle, unaona? Mimi sina anga hustle nyingine, hii ndio hustle. Ah, mtu wangu. Yes. Masha, Masha, Masha. Ndio huyo mimi. Manzee unaona hapa hivi unapiga hakru, mchezo kali. Hapo eh? Ni kweli. Manzee mtu wangu, kutoka uanze hii kitu manzee. Ni platforms gani hivi kule na huku manzee, ni wapi umepewa chance uka perform hivi uka present uka feel appreciated? Unaweza tuambia manzee? Naweza sema by the way. Tukianzia nimeperform bado KICC, nimechangamka show kubwa huko KICC. Kabisa. Haya bado tuseme nimechangamka kwa Mudia Wori, unaona kwa Mudia Wori akiwa vice president. Yeah. Pia nimechangamka nimekaa kwake 2 weeks na nikitambo hiyo nikiwa kitu kama class 7. Hii tu kazi, unaona? Kabisa. Haya bado nimeperform Nyayo Stadium, mimi hii tu kazi. Unaona? Na ni mingi sana. Ningeza kutajaza hizi hazita. Hizi mtu wangu. Na pia bado mtu wangu si sawa. Aha. Manzi ujui hapo unaperform, unaperform ya Christ. Aya tena, hata wacha hivyo tena hapa mahali niko pia nashukuru, acha pia hapa na wacha nipataje pia. Nashukuru kwa hii Mwangaza TV pia kweli. Tuko alafu nikuulize hivi manzi. Yeah, yes. Unajua ukipresent hivi ukiperform huko na huko manzi, yeah. Uko sagi challenge. Ni challenge gani manzi umekama cross manzi, kitu imekuhinda kwa life? By the way, mimi upata ma-challenge kibao. Kama tuseme mfano, naweza ingia hivi street, nikiperform. Unajua hapo ni mimi nimejituma, sijaitwa kazi. So nikienda street, temptations zile tunapatana nazo, unapata naweza enda area fulani, msianze kukashifi hii kitu ati hiyo si kitu mzuri, au watu watumia wa vitu vingine, na ni God amenipea hii talanta. So inabaki ngi nimeenda. Ama unaweza pata pia nimeenda mahali pengine, nimeperform. So ile design ya nikizungusha kofia ndio sasa wanijengeka kitu. Bana. Unapata watu ni wengi, lakini hakuna matokeo, unaona? But at the end watu naridhika, ile yenye naenda nayo kidogo wana appreciate. Na talanta bado bado inaendelea, unaona? Iko ndani yangu. Iko ndani yangu. Alafu mtu wangu, yes, kabisa kabisa manzi. Mtu wangu ni manzi kama kijana, najua uko na vision, unaweza tuambia vision yako ni gani? Nini inakumotivatingi day by day? Unacheki? Unaweza tuambia bro? Mi by the way, motivation yangu kwa hii kazi ni huwa naomba sana, at least na najua one day Mungu atanifungulia milango. Hiyo ni kitu niko sure. Mungu achiliangi mtu anachangamka. Juu yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye alisema mwenye afanye kazi asifanye nini? Asikule. Au vipi? Si hapo mnajua hiyo maneno. Mwenye asifanye kama mwenye afanye kazi asifanye nini? Asikule. So mi wa motivation yangu kwa hii kazi ni at least ile siku God atanipea chance yenye itakuwa poa. Nashukuru sana, mimi naweza penda sana nikuwe either na children's home yangu na circus yangu. Wasi wenye wako na talanta kama hii, wale wenye labda wajiwezi au wapatangi place ya kutrainia ama nini nini. At least Mungu akinipa hiyo chance na nifaulu, watakuwa, itakuwa na itakuwa through Christ. Kabisa, unaona? Kabisa, na itakuwa. Hivyo ndio mimi huwa naomba sana. Mtu wangu, yes. Najua mimi umeni encourage. Hapo kuna watu umesema hapo manze ulilelewa children's home. Hapo ni kweli kabisa. Manze, yeah. Ulilelewa children's home. Mimi nilelewa children's home. Kabisa, kabisa. Bro, unachiki pale home, kuna watu wanakuona, kuna wasi huku mtaani, kuna maboys hawana home. Hapo ni kweli. Kuna wasi wanalala street. Ni kweli kabisa. Kuna wasi pale mtaani wanakaa na mother, kuna mother maybe ako na mtoto hii, kuna Fadhila pale, ako na watoi wake, wangependa hata wakikuwa wakubwa manze unawa motivate ki plan, unacheki? Yeah. Napenda uwape award of encouragement. Mimi naweza wapea by the way award of courage na encouragement. By the way, in short nikiwaambia
mimi nimezaliwa mahali pa wasi, wenye wanajua wananiona wananijua, wengine wananielewa. Mimi mnajua mahali nimezaliwa, nimezaliwa Kario wa Ghetto Ngara. Mimi sina maparo, sina baba, sina mama, walikufanikiwa young sana. Ile design yani siwezi kuambia hata sura zao saizi venye nimesimama hapa. So najaribu kuambia watu wenye kwa hapo wako kama mimi, labda unajifila una paro ama uko nika uko homeless, wewe jua uko na home na God ako. Mimi nimekaga tu nikijua ndio sina maparo, but God ako hapo juu, najuanga yeye ndio paro wangu, yeye ndio mamangu, yeye ndio babangu, hezi niachilia. Na kutoka yenyewe nitambue God ile design ya nijuange ni yeye na ndio yeye. Yenyewe mimi uchangamka. Naweza sema sijaikosa kumanga, sijai hizo nilikosa kitambo, but through kutambua God ako na sikuweka hizo stories za sijui sina maparo, so ati nikuwe reluctant. Hapana, hiyo isikuweke ati ukufe moyo. Wewe tambua kuna God, God ndio paro wako na atakusaidia mahali popote uko, bora uchangamke. Kabisa. Pia wewe mwenyewe ujitume kwa kazi. Kabisa kabisa. Kwa manze umeni get so emotional. Umeni touch. Umeni encourage na yes, umeni encourage my audience pia. Alafu mtu wangu. Yes. Ah, mtu wangu, hebu nikuulize kitu. Uliza. Hebu nikuulize. Yes. Ndio mtu afanye acro kama ukipenda hii mchezo Lazima akuwe na dread. Mtu kama mimi man. By the way, si lazima kuwe na dread. Mimi kivyangu dread imekuwa gatu ile natural. Na naweza sema tuseme ni kama ilikuja kwa blood juu ilikuwa ga mi budangu nilikuwa napigia ngo story na wasewa mtaani kama nkoli yangu ananiambia alikuwa ga na dredi. So waje tuseme ilikuwa ga tu ile blood tu, mimi nilijipata hata nikiwa chuo unapata tunasumbuana mamode na roro nywele tunasumbuana aenda unyoe. So tuseme mi yangu ilikuwa ga tu ile nature. Yes, so inakuwa wewe unaweza sema tu inakuwa naweza sema ni nature. Mtu yote anaweza fanya acro, si lazima ukuwe na dread. Ndio hata wewe mwenyewe unaweza fanya acro, unaelewa kabisa. Nywele tu ni ile lifestyle ya mse na venye tu mse amejipenda, si unaelewa, na venye wewe mwenyewe unataka life yako ikue kabisa kabisa. Unasikia hiyo watazamaji? Si lazima nikuwe na dread ndio nifanye hii kitu. Unacheki? Yes aye. Manze hii imekuwa show yako ile mboya, the plug in the plug show Yes. Talanta Talanta mtaani, unacheki, ama ukipenda Talanta Edition. Abo, see you next time, be blessed. Abo, kabisa kabisa watu. Na nitawaacha na kitu moja nyinyi mjue ni aje, weka Mungu mbele, kila kitu yako itaenda poa. Hii acro pia nikaga Mungu mbele before nianze show zangu, najua kenye nafanya pia ni risky, but ni Mungu amenipa hiyo hekima. So in everything you do, weka Mungu mbele. Hapo sawa, Talanta mtaani. Shelby. Vicky Bunny.